Hello, my viewer, how are you? This is your old man here, Kaka. I'm on my way to a video shoot, so I'm on the road. And, well, it's a good time to say hi to you. Niwasalimie kwa sababu ni weekend. It's Sunday. Majira saa kumi na nusu hivi jioni. Na ninakoenda itanichukua kama nusu saa. Tuko nafaa nifike pale kwenye saa kumi na moja na dakika tano. Nikutana na wenzangu tuweze kufanya shughuli fulani ya video. Ninachukua nafasi hii kuwashukuru sana wale ambao wameweza kutizama video zetu kufikia sasa. Na imetupendeza sana. Tumeona kuna zingine zimepata karibu 300 views. Zingine ziko mahali tu. Lakini nitawahimiza sana uweze kuangalia, ziko 14 kwa sasa. Tutawahimiza sana uweze kutizama hadi mwisho. Video zingine hapo zina mafunzo sana. Zina maelezo ambayo atakuweza kufahamu mambo kadhaa kuhusu uongozi nchini Kenya. Zingine zina mazungumzo kuhusu kuzingatia mali zako, kutunza mali zako na mengineo. Leo tunaelekea mahali ambapo tunataka kufanya kipindi igizo la swala la mapenzi, swala la mapendo kwenye jamii, jinsi watu wanavyohusika katika masuala ya kupendana na vile vile kukitokea chuki inakuwaje. Tumeona hapa Nigeria amefariki dada mmoja ambaye ni mke wa mchungaji ambaye ameimba sana, ameimbia ulimwengu kweli kabisa kumsifu Mungu. Lakini ndoa yake imekuwa na magumu sana. Hadi kuna tetesi kwamba amefariki kwenye fujo au vurugu za kimapenzi ya nyumbani, domestic violence. Lori naenda polepole. Nimeingia kwenye msongamano hapa. Haidhuru, haina neno. Amepata kupata msiba. Rather amefariki kwa njia isiyofaa kwa sababu ni mke wa mchungaji. Lakini amefariki kwenye masuala tu ya kimapenzi na fujo za kinyumbani. Ule ni mchungaji ambaye ni kielelezo kikuu kwa wafuasi wake. Na wale wanaopenda dini ya Ukristo watajua ya kwamba mchungaji anafaa zingatie maadili sana. Pale imeshindikana hadi huyu dada amefariki. Kuna wengine ambao wanaumia hapo nyumbani kwao kwa sababu muna shida mbalimbali, hamuelewani. Munakaa munasuluhisha, lingine linatokea. Mukisha maliza kusuluhisha, kuna kuwa na watu wengine wa nje ambao wanakuja wanaingilia masuala yenu. Mambo kama yale ni ya kuzungumziwa kwa sababu inaupatia mtu unafuu kwa kwamba mimi ninapitia magumu na nahofia kwenda kumweleza mtu mwingine, kwa sababu ukisha mweleza mtu mwingine ndio hapo inakuwa ni ya kusambazwa. Kuna huduma za kitaalamu za kuweza kuenda kushauriwa, counseling, lakini zina gharama na hazipatikani kokote. Kwa hivyo mtu anaumia na mambo yake tu. Nimeona sana sana jamii za Kiafrika ambapo mtu hawezi msemeza ndugu yake kumweleza mimi ninaumia kwa njia hii katika ndoa yangu. Kwa sababu kiwe ni mwanamume unalia kwamba ninaumia kwenye ndoa yangu, inakuwa sio picha nzuri. Wewe dada yako anaumia pale, unaona anaumia kwenye masuala na mume wake, hawezi ongea. Kwa sababu badala ya kusuluhisha yale itakuwa ukiweza kushaingia kusema maneno na ya dada yako. Inakuwa ni kwamba ona sasa jamii yako hatupatii nafasi tukae mimi na wewe. Hiyo gomvi inakuwa ni kwa sababu wewe unakaa kila mara unaongea na watu wenu wanachochea. Mambo kama yale yako mengi tu. Kwa hivyo wale ambao tuna nafasi ya kuweza kusema kupitia mitandao ya kijamii kama huu, kupitia maredioni, wewe ni mwandishi wa magazeti, wewe ni mwalimu wa shule, kwa hivyo unahusika kwenye kulea watoto shuleni, wewe ni mzazi unashughulika kwenye shughuli nyingine, ukipata nafasi ya kushauri mtu, shauriana naye. Ukiona mtu anahitaji umsemeze kwa sababu anaumia, sema naye. Nimeona hapo kwetu Little Talk mimi vijana wamejitoa uhai. Sasa kwenye mitandao tunaandika, huyu mbona hakusema sasa?
Nilikuwa naye siku hakuniambia, I wish you did this to me. I wish you said this to me. Now, unasema hiyo mtu ameshajiua. Ameshakunywa dawa. Ameshajitia kitanzi. Sababu hatusemi. Hatufi, we are not dying. Kwa sababu hatutakufa kwa maswala hayo. Lakini maisha ya kila siku inakuaje? Tunapata matatizo sana. Unakuta mtu anakuja kazini. Hana raha na Jumatatu. Amekuwa inakaribia Ijumaa ndio atakaa na watu wake nyumbani na mke wake hapo. Hana raha, anaona tu afadhali tu ningekuwa naenda kazi hata hii Jumapili na Jumamosi. Nisikae na hawa watu. Maswala kama yale hapo tumeyaona. Pendaneni. Wacha tupendane kwa sababu sisi wengine wetu mapenzi tuko nayo kwa wingi. Hatuna kwa kupeleka. Wengine wetu na tujajijua tulipendwa. Hatukupendeka. Wengine wetu tumependa sana lakini hatupendwi. Wengine wetu tunalia tu kweli, kama ningeweza kupata nafasi ya kuwa na huyu ningefanya bidii yangu yote nimtunze vizuri. Ule saa ndio akusikii kabisa. Mimi na wish tu na uju na natamania tu niwe na uwezo wa kukaribia tu yule. Aweza kujua mimi ni mtu wa aina gani, ninatazamia nini katika maisha, na kama tunaweza zungumza. Hawasikii. Hata hivyo, ikifika siku yako ya kupata anayekufaa, utampata. Jukumu ni lako la kutunza mlichoanza. Hayo ni kuhusu masuala ya mapenzi, masuala ya jamii nyumbani na mengineyo ambayo tunakumbana nayo. Nchini Kenya nimeelezwa kwamba pia hali ya kibiashara ni ngumu sana. Kila mtu analia, oh, gharama ya maisha imepanda. Biashara hazifai. Serikali nayo inakaza kwa njia zake kuhakikisha watu wametii vile navyofaa. Au pia serikali nayo inazembea kwenye masuala mengine. Sasa hayo ni maisha. Si Kenya tu. Nchi zote zina shida zake tu za kusema tu. Kwa hiyo sisi ambao tuko na nafasi ya kuwa nchi za nje tunajionea wanavyofanya mambo hapa. Tunatazama tu kwa mbali kwa sababu sasa wewe uko ni ugenini. Naangalia mechi ya wenyewe ikichezwa. Shughulika na yako. Maisha ni yako. Hawa hawapangwi. Nasema sisi na watu pangangwi na tunasikia hapo Kenya tunasema, lakini sina uhakika ule. Kwa sababu kama uko chini kifedha utaweza kuishi vizuri. Uko chini kimapenzi utaweza. Uko chini kiroho utaweza. Hayo ni maswali tunakumana nayo tu sisi wote wanadamu tulioko. Now this is Kaka of Traff TV. On YouTube we are Traff TV. On Facebook we are Traff TV and on Instagram we are Traff_TV. Tafadhali subscribe, bonyeza kidude, angalia yale tuliyokuwekea kwenye mitandao yetu uweze kujifunza. Iwapo kuna mtu ambaye angetaka kusema na sisi, tutawapa namba ya simu. Jako ina scroll hapa chini. Unatuandikia SMS na mnatuandikia pia ujumbe kwenye WhatsApp. Tutawapa namba ya Marekani moja, namba moja ya Kenya, ndio kila mtu mahali alipo uwe na uhuru wa kusema na sisi. Tumependezwa sana. Leo hii Jumapili naona hapa kuna msongamano wa magari sana, sijui kuna nini. Hata hivyo ni siku njema. Hapo Kenya nimeona kuna mambo ya kushangaza pia kisiasa, ya kwamba spika wa bunge la kitaifa, National Assembly, Justin Muturi ameungana na hawa. Amemwacha tajiri yake upande ule mwingine, lakini ni sawa tu. Wanasema katika siasa hakuna maadui wa kudumu. Lakini kuna masuala ya kudumu ambayo ni yanayokuhusu. Your interest in politics are permanent, but your friends are not permanent in politics. Your enemies are not permanent in politics. Unafaa ujue hayo.
Nimeongea na watu wako hapa Marekani wameniambia ndugu zao wanawania viti vya ubunge nchini Kenya. Wanasimama viti vya wawakilishi wa bunge la county MCA, na tunaendelea kushauriana. Hata tukiwa ugaibuni inatuhusu sana mambo yetu ya kwa Kenya, kwa sababu hapo ndio mama yangu yuko, hapo ndio ndugu yangu yuko, hapo ndio watoto wangu wako, hapo ndio wajukuu zangu wako, hapo ndio marafiki zangu wako. Na hapa ni kutembea, ni safari ni ya muda, mtu atarudi kwao. Tunawapenda sana Wakenya walioko nchini Kenya na wale walioko nchi zingine, kwa sababu Wakenya ni wapambanaji na mnatupendeza sana. Big up Kenyans. It's a hard life in Kenya, yes. It's a hard life out here too. But Kenyans are resilient. We do our best, I can tell you. Here, Kenyans are known for working hard. Kenyans are known for giving results. And Kenyans are never resting. Kenyans are never lazy. We don't rest. We just take a break, not a rest. Because you can't afford to take a break. Naweza kuendelea hapa. Ni kugumu pia. Nchini Kenya mlioko, fanyeni bidii. This is Kaka of Traff TV, and I'm driving kwenda mahali tunafanya video. Naelekea hapa, nimebaki kama dakika 20 niweze kufika pale. Nikaona niwasalimie kwanza, ili tukapoenda kutengeneza video muione iweze kuwapendeza. So for Traff TV, on a word of encouragement to my fellow Kenyans wherever you are, this is Kaka asking you to subscribe to our YouTube channel. On YouTube we are Traff TV, TROUGH Muharati, kama ile ya kupatia ng'ombe maji au majani. Traff TV. Traff TV pia kwenye Facebook, Traff _ kwenye Instagram. Hii kazi tumeianza, hatuachi hadi tufike kwenye malengo yetu. I have to go now because I'm preparing for a fireworks of a show where I'm going to. It's gonna be nice. We will upload it for you once we are done. Reporting for Traff TV from Washington State in the United States, this is Kaka.